Kuna umesomea shule mingi aje? Kutoka class 4? Yeah. Wewe? Sini shule moja? Tatu? International kwanza. So unafunza mwanamke kuchonga nini carrot? Si mimi nakula maharagwe, yani maganda. Ati maharagwe. Sasa ngono oda ni sanga hapo kwa nini hivyo? Oh, unakula carrot na ijaosha. Eh. Kwa mgonjwa ni mental. Sasa ndio maana una nini kwa choo? Sikwa mtaka kunyakumeza nyama yote ni nini? Sasa hiyo ndio unamfunza? Romantic family. Hey, sawa basi. Baite. Baite. Ndama baite yuko tuko singo, mbona? Si hagi amtaki wapenga. Mbisi si tunapunga. Nakunia kita na mbisi. Maa, hea, tebo kushula nyamazanga wewe. Hea, mbisi, kundiso yu ni ya mbisi. Tukia klasi. Mbisi sikia ni mkisa. Ugezo panye nani leka na semanga.